السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa tunapenda kuchukua fursa hii kukumbushana katika anwani ambazo Sheikh Suleimani alitutolea hapa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na si kama Waislamu tukiwa tunahudhuria majlisi hizi za kheri inakuwa ni katika minbabi aula. Kwa hiyo leo tulikuwa tunataka tuzungumzie kwa muhtasari sana. Tupo kwenye 10 la mwisho wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kama mnavyoona ndugu zangu Waislamu, mwezi unaondoka hivi, na hivyo basi tunazungumzia Lailatul Qadr kwa muhtasari sana, kama ambavyo ahlul ilm wamejaribu kutudadavulia. Na nikianza mazungumzo yangu ni kwamba, ndugu zangu Waislamu, taratibu za ibada au taratibu za mambo ya kheri yalivyo, al-ibratu inaangaliwa katika al-khatim, al-ibratu ala al-khawatim. Sasa Ramadhani inavyoondoka, tokia imekuja mpaka imepita kati na sasa hivi inaelekea kuondoka, hii ndo sehemu muhimu ya sisi kuendelea kujipinda vizuri. Yaani hili 10 la mwisho, miongoni mwa mambo ya kufanya kabisa ya mtu ambaye amedirikiwa mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kuzidisha ibada. Na pia katika 10 hili la mwisho ndipo ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tutavyoona katika baadhi ya maneno ambayo yatakuja hapa mbele, amesisitiza tuitafute Lailatul Qadr. Lailatul Qadr ni nini? Ukitafsiri kwa maana ya mujarrad ya maneno ya Kiarabu ni usiku wenye cheo, lakini Lailatul Qadr kai define mwenyewe Allah tabaraka wa taala kupitia kitabu chake kitukufu Qur'ani. Imekuja sura rasmi ikizungumza Lailatul Qadri ni kitu gani. Mwenyezi Mungu anasema Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr. Ni sura nzima imekuja imezungumza Lailatul Qadr. Wama adraka ma Lailatul Qadr, nini kinakujulisha hiyo Lailatul Qadr? Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Kufanya ibada katika huu usiku wa Lailatul Qadr unapata fadhila na thawabu na ujira sawa na miezi 1000, ambayo kwa mahesabu ya kawaida unasema ni zaidi ya miaka 80, au min aqali unaweza kusema ni miaka 83 kimahesabu. Kwa hiyo
katika umri wa kawaida ufanye amali hiyo uimultiply kwa miezi 1000, ndugu zangu Waislamu, unaweza kuona ni golden chance ambayo tunayo, na tulipenda tuchukue wasaa huu tuhimizane, ndugu zangu wote tuliohudhuria hapa, tuitafute Lailatul Qadri kwenye masiku haya kwa udi na uvumba. Tenga muda. Imeitwa Lailatul Qadri ni usiku. Haya mausiku 10 bora ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni haya ya 10 la mwisho. Haya ni mausiku ambayo Muislamu ambaye anafahamu umuhimu wa ujira ulivyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani hupaswi kuyachukulia poa hata kidogo. Wenzetu waliotangulia, kwa maana ya maswahaba wema waliotangulia, walikuwa wakiadhimisha masiku, ikiwa ni imeonyeshwa ataasisi ya jambo hili na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndani ya 10 hili la mwisho mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa itikafu, kwa maana anajitenga na mambo ya kidunia na anajikwekesha kwa ajili ya kumfanyia ibada Allah tabaraka wa taala. Huyu ni mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye amesamehewa madhambi ma takaddama min dhambi wa ma taakhara. Mimi na wewe ambaye tunafanya makosa mengi ndani ya siku moja tu, unaona tuna kila sababu ya kuhakikisha tunachukua hii nafasi na tusipotezee. Ni ya muhimu sana, na unapoifanya lillah, unapoifanya kwa ajili ya kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, unapoifanya kiikhlas, unapoifanya kwa maana ya kujitupa kwake Allah tabaraka wa taala, hapo ndio inapokuwa ina maana zaidi. Kwa hiyo katika mazungumzo yangu ya leo nitaanza na taarifu ambayo nimeanza nayo, lakini pia tutaangalia adilla katika Qur'ani zinazoonyesha Lailatul Qadr. Halafu cha tatu tutaangalia sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi ikizungumzia Lailatul Qadr. Na 4, wanasema waja wema waliotangulia wanasema nini kuhusiana na Lailatul Qadr. Na mwisho kabisa tutaangalia baadhi ya dalili na ishara. Kwanza kabisa, ndugu zangu Waislamu, kutafuta Lailatul Qadri ni jambo la muhimu, na wala sio kwamba utakuwa unaonekana wewe unavizia ibada. Hapana, yaani kuitafuta Lailatul Qadri ni jambo linalohimizwa, na hilo limekuja kimafundisho, na hilo wamefanya waliotangulia kabla yetu. Kwa hiyo isionekane kwamba swala la kuitafuta kwamba kwa nini usifanye ibada siku zote tu. Hapana, ni jambo ambalo limekuja kisheria, limeamrishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alizungumza na yeye kalitekeleza, na maswahaba wamelifanya. Kwa hiyo Lailatul Qadri kama nilivyosema ni usiku wenye cheo ambao unapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katika kauli ambayo ina ithbati kabisa, inapatikana Lailatul Qadri katika mausiku 10 ya mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Unapoendelea fine tune zaidi, inapatikana katika mausiku ya 10 la mwisho ya Ramadhani ya witri, kwa maana mwezi 21, mwezi 23, mwezi 25
mwezi 27 na mwezi 29. Na ama katika kauli ambayo ina nguvu ambayo kaisema sahabiyu jalil anaitwa Ubay bin Ka'bi, katika riwaya imekuja amejiapiza kabisa kwamba wallahi mimi naijua siku hiyo. Nao ni siku gani? Ni siku ya mwezi 27. Kwa hiyo Lailatul Qadri kwa maana ni hiyo, ni usiku mmoja unaopatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao umetukuzwa na Allah tabaraka wa taala. Kwanza ndio Qur'ani iliteremka ndani ya usiku, kwa maana jumlatan wahida, toka katika Lauhil Mahfudh mpaka fi samai. Ni siku hiyo ya Lailatul Qadr. Na usiku huu jamani, unaanza kwa maana ya al-laila, yani unaanza kwa maana ya usiku. Baada ya kutoka magharibi, usiku wa Lailatul Qadri unaanza mpaka panapokuja machomozo ya alfajiri sadiq. Kwa hiyo mtu ndo unatakiwa utumie window hiyo. Inanikumbusha window fulani ya hata hii mambo ya mitandao ya simu, walikuwa wanatoa kipindi kile extreme usiku, piga simu bure haya. Kwa hiyo mtu unaamua alikuwa mtu anakesha pale holini, kwambia anatafuta nusra, piga simu usiku kucha. Walillahi almathalul ala, Mwenyezi Mungu ndo mfano yake ni ya juu zaidi. Allah ametoa window ya usiku huu mmoja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu Waislamu, wasie tufanye ibada, tulipwe kwa ibada hizo zaidi ya miaka 80. Ni mapenzi yaliyoje ya Mwenyezi Mungu kwenye umma huu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na katika zama zetu alhamdulillah, misikitini watu wanafanya ibada, nyumbani watu wanafanya ibada, na hakuna udhuru, na ni ibada mukhtalifa. Kisema ibadati hapo tunakusudia ibada zote, kwa maana ya kusoma Qur'an, muomba Mwenyezi Mungu dua, kufanya at-tauba, fanya qiyamul layl. Yote ya kheri yanayoweza kufanyika ndani ya usiku huu, ni vizuri wewe kama Muislamu ujiandae kwa ajili hii. Na ndio tupo, masiku yameshaanza jamani, mwezi 21 ulishapita, tunakwenda hivyo na haujachelewa katika kufanya kheri, maadamu bado unapumua, maadamu bado upo hai, hujachelewa. Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala alivyosema katika surati al-Qadri, inna anzalnahu fi lailatul qadri wama adraka ma lailatul qadri lailatul qadri khairun min alfi shahri tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amri. Miongoni mwa wasifu wa usiku huu, wanateremka malaika wengi sana. Na ndugu zangu, kama tunavyofahamu, malaika wana kiongozi wao ambao ni Jibril alayhi salam. Si kila malaika wanapohudhuria jambo basi ni lazima Jibril awepo. Hapana, kama vile si kila event inayofanyika rais inabidi awepo au mkuu wa kampuni awepo, lakini kitendo cha kwamba Jibril na yeye anahudhuria usiku huu
ni kuonesha taadhimu ya usiku huu wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo tunahimizana ndugu zangu, ni usiku uliobarikiwa, ni usiku ambao unapaswa kwa kila mmoja wetu aliyefunga kabisa Ramadhani imanan wa ihtisaban, hapaswi utafuta usiku kutokana na kheri na neema kubwa zilizopo ndani ya usiku. Katika sura nyingine Allah imekuja anasema, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeiteremsha hii Qur'ani katika usiku wenye baraka. Imekuja ni aya 3 katika surati Dukhan, na amesema ndani ya usiku huo, fiha yufraqu kullu amrin hakim. Na ahlul ilmu wanasema ndani ya usiku wa Lailatul Qadri ndio inapangwa hadi riziki na mambo ya watu, kwa sababu ni uhudhurio mkubwa ambao malaika wanakuja duniani. Ni usiku uliobarikiwa, ni usiku ambao ndugu zangu, kwa maneno ya muhtasari kabisa, unapaswa tufanye juhudi tunufaike nao. Ama ilivyokuja katika sunna, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi imekuja katika mjengeko wa maana 3: man sama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakayefunga mwezi wa Ramadhani kwa imani, kwa yaqini, na huku anataraji thawabu kutoka kwa Allah, anasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Lakini imekuja pia man qama Ramadhan imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atakaye huisha sunna ya kusimama qiyamul laili katika mwezi wa Ramadhan, Mungu anamsamehe madhambi yake aliyotangulia. Lakini imekuja ya 3, man qama lailatul qadr, atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr. Sallama akausingo out, atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr kwa imani hasa, na huku anakusudia apate malipo kwa Allah, anasamehewa. Anasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Na ndio maana tunasema mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, unaisha, mtu unakuwa umesamehewa madhambi yote, unafikia ghaya ya ile aya ya amri ambayo inasomwa sana mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kiangalia kuna ujumbe mikuu miwili ya moja kwa moja unaopatikana kwenye aya hii. Moja ni mash'uriyatu siyam, kwamba kufunga ni lazima, sheria ya somo ni lazima. Moja. Mbili, malengo ya kufunga ni mtu uwe cha Mungu. Sasa ya haya natarajia hapa na tunapata wacha Mungu baada ya Ramadhani inshallah. Seme amina inshallah. Kwa maana ya taarifu ile aliyosema hata Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu, maana ya uchamungu alitafsiri katika namna 4.
Kwa hiyo tunakumbushana ndugu zangu kwamba kusimama usiku wa Lailatul Qadri na kuitafuta umethibiti kwa Qur'ani na Sunna. Ama katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema taharrau Lailatul Qadri fi al-ashr al-awakhir, itafuteni Lailatul Qadri mausiku 10 ya mwezi tukufu wa Ramadhani, na hii ni muttafaqun alayhi, imekuja katika Sahih Bukhari. Katika riwaya nyingine taharrauha fi al-witri min al-ashr al-awakhir, itafuteni katika mausiku ya witri ya 10 la mwisho, itafuteni Lailatul Qadr. Ama katika baadhi ya kauli ambazo wamezisema ahlul ilmi juu ya hili, ni kama nilivyotangulia kusema, usiku huu kwa dhati inaonesha haupo fixed, kwa maana Lailatul Qadr labda ni mwezi 21 tu, ni mwezi 23 tu, ni mwezi 25 tu, inaonekana unahamahama. Na ilivyokuja kimafundisho ulitaka kudhihirishwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akamsahabisha. Na al-ibra hapo ipo ndugu zangu, ili watu wafanye juhudi kufanya nini? Tafuta. Allah ashindi kwa mfano kuturuzuku sisi riziki, ukae tu iwe kama wenzetu wa zamani walivyoruzukiwa, mfano waliokuwa wanapewa manna wa salwa, hashindi Allah. Lakini utaratibu alioweka ni watu watafute riziki. Mtu utoke nyumbani uende kwenye shughuli yako ya kutafuta riziki yako ya kila siku ili upate. Mwenyezi Mungu alikuwa hashindwi kumpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ushindi tu, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anapigana jihadi, hadi baadhi ya jihadi zingine amedhuriwa. Kwa hiyo huu ni msingi wa matendo yetu, lazima tufanye juhudi. Angalia hata ibada, watu unatoa sadaka, zaka, yani ni jambo fulani ambalo unawezekana wewe kwa unaona uchungu, natoa na nia yangu. Lakini je, ukitoa hivyo Mwenyezi Mungu anapata nini? Yani wewe ukitoa zaka au sadaka ukampa mwenzako binadamu, Mwenyezi Mungu anapata nini? Directly hapati chochote. Lakini wewe kwa kitendo hicho Allah anakuandikia thawabu. Kwa kimsingi, fumo au msingi wa ibada ni kuja kukunufaisha wewe mwenyewe. Baadhi ya alama za Lailatul Qadr, usiku huu unasemwa huwa umetulia. Ndio maana katika sura kule inasema salamun hiya hatta matla'il fajr, amani na salama katika usiku huo inakuwa shwari kabisa. Na baadhi ya aqwali ambazo zinasemwa huwa usiku huo unakuwa hamna upepo, hamna vurugu, unaona kwamba tulia vizuri kabisa. Na baadhi ya dalili zingine wanasema ahlul ilmi huwa akiamka asubuhi jua linakuwa halina ile miale mikali. Ni baadhi ya dalili, lakini haimaanishi ni lazima, au mvua kunyesha asubuhi yake na vitu kama hivyo. Lakini narudia tena jamani, hizi ni baadhi ya dalili ambazo
uchagiza usiku huu wa Lailatul Qadr, ambazo ni vizuri kwa muumini ukifanya ibada ufanye kwa yakini na kwa kutaraji malipo, na uonekane kweli unatafuta, una kitu unatafuta. Mwenyezi Mungu katika aya kadhaa anazungumza akiwasifia waja wema waliotangulia katika nyuma zilizotangulia, walikuwa wanamwabudu Allah khaufan wa tamaa, kwanza kumwogopa yeye, lakini pia kwa kutaraji malipo. Ni msingi wa ibada jamani. Yani ibada isifanywe tu kwa mujarradi wa kuifanya kwa hofu basi, na haya mambo mawili yani hayataki kuachana, khaufan wa tamaan, yani yako hivyo. Kama baadhi ya mjenge kwingine nasema Allah ameileta, anasema akizungumzia khaufan wa tamaan anasema rahma naam, yani lazima ufanye ukiwa na hofu na unatumai kulipa. Kwa ni vizuri sana kwa mtu anapofanya ibada ahakikisha haya mambo mawili yameambatana naye. Uzangu wa Islam, katika usiku huu mjenge kwa kawaida tu, unaweza kutumia fanya qiyamul layli yako kama inavyofanywa kila siku, lakini ukatenga muda ukasoma Qur'ani, ukatenga muda ukainua mikono kwa Allah tabaraka wa taala, ukamuomba katika masaili yako ya dunia ambayo unayahitajia, ukamuomba tauba katika makosa ambayo umeyafanya, ukamuomba Allah katika min jamil hajati ambazo unazo, kwa sababu ni muda sahihi wa wewe kufanya, na yeye kutokana ameubariki na ameutukuza, inakuwa ni rahisi wewe kukubaliwa maombi yako. Uzangu Waislamu, Muhammad sallallahu katika umri wake alioishi, ukiachana na miaka 13 alioishi Makka kama ilivyokuja katika taarikhi, miaka 10 ameishi Madina, amefunga Ramadhani 9 tu, afunga Ramadhani 9. Wewe mwenzangu na mimi, inawezekana hii ni Ramadhani yako ya 20 plus 30 plus, yani ni bonus kubwa mno. Inabidi hizi Ramadhani zituachie athari, na miongoni mwa athari ni kuhakikisha tunanufaika na misimu hii ya kheri. Na miongoni mwa misimu ya kheri na bonus ambazo zipo ni kupatikana kwa usiku wa Lailatul Qadri. Na usione kwamba ulishawahi kukaa usiku huu na huu, hapana, hiyo haikuwa. Wema waliotangulia hawakuwa na mtazamo huo. Ndio maana imesemwa kwamba wenzetu ilikuwa miezi 6 kabla ya Ramadhani wanamuomba Mwenyezi Mungu awafikishe Ramadhani. Miezi 6 baada ya Ramadhani wanamuomba Allah awakubalie matendo yao nini ya Ramadhani. Yani baada ya Ramadhani imekwisha, kama Ramadhani inaondoka, miezi 6 baadaye bado wanambembeleza Allah, tutakabalie amali tulizofanya Ramadhani. Kweli zitakubaliwa? Kabla ya miezi 6 kuja Ramadhani, na anamuomba Allah awafikishe Ramadhani. Kwa hiyo ni wakati muhimu ndugu zangu Waislamu, tutumie kwa ajili ya kujilimbikizia amali njema katika mizani yetu ya yaumul qiyama, na ni bonus kwa katika umma huu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwepo kwa hizi Lailatul Qadri
na hatuna mkataba na Allah tabaraka wa taala, lini atakuchukua, lini umeandikiwa nini. Huenda hii ikawa ni Ramadhani yako ya mwisho. Kwa hiyo ni lazima uchukue hatua sahihi. Min asafin shadid, wengi wetu au wengi katika Waislamu tumeghafilika na mambo kama haya. Tumeghafilika kwa nini? Kwa sababu Ramadhani inaenda kufikia kilele, ndo unaona kasi ya ibada inapungua, kasi ya waumini kuja misikitini inashuka, kasi ya watu kufanya ibada inapungua. Hili ni jambo ambalo ni katika masikitiko makubwa sana. Tunapaswa kuzinduana, na kuzinduana kuliko na kheri zaidi ni kule ambapo unamwambia ndugu yako mambo ambayo na maslahi na yeye katika dunia yake na akhira yake. Lakini katika mambo ya msingi pia ya kuyafanya kwenye masiku haya, ndugu zangu, sisi tuna familia. Mausiku haya au kuitafuta Lailatul Qadri, ikiwa wewe ni msimamizi wa nyumbani, unapasa kuwaamsha ahali zako. Ilikuwa ni katika mtindo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwaamsha ahali zake katika mausiku haya 10 kwa ajili ya kuitafuta Lailatul Qadr. Kwa hiyo hili jukumu haliishii kwako tu, hapana. Watu wako ambao wako chini yako unapaswa kuwahimiza kuamka katika utafuta Lailatul Qadr, isiishie kwako tu. Na ndiyo maana kwa wengine zaidi wanaamua ni bora wanakwenda kwenye itikafu, na hili ni jambo ambalo linasitizwa zaidi. Sijui tu kwa sisi ambao unakuta tuna majukumu mengine na vitu kama hivyo, lakini kwa ilivyokuwa sahihi zaidi ni kwamba ndani ya haya masiku 10 mtu kama unapata nafasi unakaa itikafu, unajipwekesha na ibada kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo tusisahau kuwakumbusha ahadi zetu majumbani, na wao wasimame katika namna ya hali zozote walizonazo. Katika usiku huu kuna aina zote za ibada zinakubaliwa. Haitajalisha wewe unaruhusiwa kuswali au ruhusiwi kuswali. Unaweza ukamuomba Mwenyezi Mungu tauba, unaweza ukafanya adhkar. Lakini kwa kumalizia kabisa, Mama Aisha alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikidiriki Lailatul Qadri nini niseme? Madha aqul, akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi akimwambia, sema Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni. Hii ni dua ambayo unapaswa kuikithirisha kwa sana ndani ya Lailatul Qadri. Kwa fadhila iseme sana, Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni. Katika baadhi ya tafsiri ya al-afu, msamaha wa al-afu, al-akhi mmoja alikuwa ananiambia, unajua maana ya kudiliti na kudiliti na kutraketi. Al-afu ni mnafuta kabisa. Hii ni dhikri ambayo imekuja ya kusema kwa wingi sana katika usiku wa Lailatul Qadr. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anni. Ikariri hata mara 2,000,000. Ikariri.
Basi inshallah nafikiri kufikia hapo, labda kama kuna mwenye swali anaweza akauliza. Hakuna, Waislamu tumechoka, basi tujiandaeni kwa ajili ya usiku inshallah. إن شاء الله. الله سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. الحمد لله.